Happy Sunday mtazamaji wangu mahali popote ulipo, niombi na matumaini yangu kwamba hubueri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, ebu imagine umeamka asubuhi, umeenda kazi, umeenda kutafutia watoto wako, umeenda kujitafutia, umeenda kutafutia familia yako. Ukirudi jioni unapata kwamba nyumba ambayo ulikuwa umerent ama ulikuwa umejenga imebomolewa kila kitu. Yani imebomolewa vitu zote zikiwa ndani, masufuria, vyombo, meza, viti, nguo, viatu, everything yenye ulikuwa manifest kwa hiyo nyumba. Nyumba yako imebomolewa ukiwa kazi, na sasa mahali ambapo kulikuwa na nyumba yako unapata kwamba ni kama barabara. Yani kila kitu kimebomolewa, kila kitu kimekanyangiwa pale, kila kitu kimeharibiwa kabisa. Na mtu ambaye amefanya hivi mtazamaji wangu ni mtu ambaye anajiita hustler. Mtu ambaye anasema kwamba anajua shida ni nini. Mtu ambaye anajua shida inamaanisha nini. Kama wewe ni mtu ambaye ni hustler, unaelewa nyumba ni moja kati ya vitu ambazo watu huwa wana invest sana. Anasema kwamba najichanga-changa hii mwezi ninunue kiti, najichanga-changa miezi 2 3 ninunue meza nzuri, najichanga-changa miezi 3 4 ninunue at least television ndio watoto wangu wao wanaangalia television, na najichanga-changa kidogo ninunue. Yani unajichanga-changa ukinunua vitu. Na baada ya kama miaka 3 ya kujichanga-changa ukijaribu kujaza-jaza nyumba yako, mtu anakuja from nowhere, anajiita serikali, anajiita rais, anatoa orders at nyumba yako ibomolewe kabisa, au ukiwa kazi au pewe nafasi ya kutoa at least to vitu zako zenye umeinvest hiyo miaka yote, nyumba inabomolewa kabisa ukiwa kazi. Unakuja jioni unapata kwamba mali nyumba yako ilikuwa ni barabara. Hebu imagine mtazamaji wangu. Hebu tazama hii video. The forcible eviction targeting residents living in riparian zones and flood prone areas hit Nairobi's Mukuru Kayaba on Saturday. When the bulldozers left the area, hundreds of structures housing thousands of residents had been reduced to rubble, leaving them homeless and hopeless. Residents expressed their despair over the lack of alternatives. Vitu zangu siko hapo nje. Si watu waambie mara moja wanafika wapi, wengine tujue tunaenda wapi. Sababu wanakuja wanapomua tujui kama tunafikiwa ama tufikiwi. Na kupigiwa simu nikiwa kazini, hakuna kitu nimepata kwa nyumba. Yote ni kama ilikuwa imechukuliwa na ile ilikuwa ndani imekanyagwa yote. Sasa nimebaki vile na niona hakuna kitu nimeokoa, nimetoka kazi kama nimechelewa. Despite protest by the residents, the demolitions went on, flattening homes within 30 meters of the river bank. Tulianziwa na maji, saa hii kumepomolewa, hatuna mali ya kwenda, nyumba zimepomolewa, vitu zimeathirika, mimi sina mali ya kwenda, niko na watoto, na pesa walisema wanatupatia hao watu tumeathirika ya kuhama, mimi hakuna kitu nimepata. Saa hii ukitupatia hata unga ama mafuta, tutapikia wapi? Hawezi tusaidia njia nyingine. Shida iko wapi? Hivyo tu ndo tunataka. Tulikuchagua wewe ndo bottom up. Hii ndo bottom up kweli? In Madare, flood victims are still seeking assistance, with many yet to receive aid promised by President William Ruto during his recent visit. Area Member of Parliament Anthony Olwoch led a fundraising initiative to support those affected. Tusimame uhesabiwe kwamba umesimama na watu wa Madare, na umesimama na wale wamepoteza watoto, wale wamepoteza nyumba zao, property zao. Heavy rains persist in various parts of the country, causing widespread damage. In Lamu County, flooding disrupted transportation along the main road connecting Lamu, Witu and Garsen, exacerbating the situation caused by overflowing dams and rivers due to continuous rainfall. Meanwhile, in Kirinyaga County, police have retrieved the body of a businessman who drowned in Sagana River 9 days ago. The businessman Sami Kamau plunged into the river as he was crossing the Sagana River. Kidogo tu mtazamaji wangu, kabla tujaendelea kuzungumzia hiyo story zaidi, na kuomba kidogo tu uchukue muda wako utazame hii.
Maji, asante kwa ambaye unaendelea kujitokeza kufanya hii challenge ya 100 kusaidia Wakenya wenzetu ambao wamepoteza kila kitu kutokana na mvua kali ambayo inaendelea kunyesha hapa nchini Kenya kupitia kwa hii programu yetu ambayo tumeanzisha inajulikana kama tujisaidie wenyewe kabla hata serikali haijaweza kutusaidia, kwa sababu mtazamaji wangu kufikia sasa hivi ni Wakenya, maelfu ya Wakenya wamebaki bila nyumba, hawana chochote, kila kitu kimebebwa na maji, na hicho tunaweza tukafanya sasa hivi ni kuwasaidia na kidogo ambacho tuna za tukapata. Hii wazo ilitoka kwa baadhi ya subscribers ama mafans wetu kutoka upande wa Marekani ambao walijitokeza na kusema kwamba tuanzishe hii program ambayo tutakuwa tunafanya challenge ya 100 100, na baada ya siku 3 ama wiki 1 tunaweza kuchukua subscribers wawili watatu kutoka kwa hii channel ya Jitan Daily Politics ili tuende tusaidie familia 1, 2 ama 3 vile ambavyo tutaweza kabla hata serikali haijaanza kusaidia. Kwa sababu mtazamaji wangu, serikali inaweza ikachukua muda sana kabla haijaanza kuwasaidia watu ambao wameathirika. Ndio nilikuwa nawaomba kile ambacho unaweza ukapata, kaiwe ni 20, 50, 10, 100, 10,000, 20,000, kile ambacho unaweza ukapata kulingana na uwezo wako, unaweza ukasaidia sana, kwa sababu tutakuwa tunafanya hiyo challenge kwa siku 3 ama wiki 1, halafu baada ya hapo tunatafuta moja kati ya subscribers wetu, tunaenda ama moja wawili ama watatu wa subscribers wetu tunaenda nao hapa jijini Nairobi, tunatafuta familia 1, 2, 3 vile tunaweza, tunawaununulia vitu za kutumia kama unga, blanketi na vitu kama hizo, vile tu tunaweza tunafanya kulingana na uwezo wetu vile tunaweza tukasaidia. Na hiyo ni wazo nzuri sana tena zaidi ambayo tulipata kutoka kwa mashambiki wetu ambao wako nje ya Kenya, ili angalau tuweze kusaidiana mali ambapo tunaweza kama binadamu, kwa sababu kabla hata serikali haijaanza kutusaidia tunafaa kuwa tumejisaidia wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana tunasema hashtag tujisaidie kabla serikali haijaanza kutusaidia, na niko na uhakika kwamba team Jitan Daily Politics tutahakisha kwamba umenisaidia tuweze kuchange life ya Mkenya mmoja, wawili, watatu, na kusaidia sana sana mali ambapo tunaweza, kama chakula, unga pamoja na vitu sasa kama kitu ya kulalia kama blanketi na vitu kama hizo, kwa sababu ni Wakenya wengi mtazamaji wangu sasa hivi ambao hawana mahali pa kulala, hawana kitu cha kukula, biashara imefungika kwa sababu ya mafuriko, na hawa Wakenya wanahitaji msaada kutoka kwako wewe pamoja na mimi, na niko na uhakika kwamba tutasaidiana kufanya kazi nzuri tena zaidi na kuhakikisha kwamba tumewasaidia fellow Kenyans. So mtazamaji, nataka niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge. Jamani, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi kwa kuendelea kusupport na kusimama na Wakenya wenzetu ambao wanaendelea kupoteza kila kitu kutokana na mafuriko, lakini pia wengine wanapoteza kila kitu kutokana na serikali kuwabomolea nyumba zao, mtazamaji wangu. Kwa hivyo kwa yote ambao wamechangia kwa chochote kile, Mwenyezi Mungu azidi kukubariki tena zaidi, lakini pia kwa wewe ambaye hujafanikiwa ama hujapata nafasi ya kuchangia kwa chochote kile, na kuomba utumie namba iko pale kuchangia kwa chochote kile ambacho unaweza ukapata, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi, lakini pia na kukuongezea tena zaidi. So mtazamaji, tukirudi upande wa politics, upande wa Nairobi, mtazamaji wangu, sasa hivi unaweza ukaamka vizuri ukaenda kazi, alafu ukirudi jioni unapata kwamba nyumba yako ambayo umekuwa pale kwa muda, tuseme umekuwa pale kwa muda wa miaka 5, umeinvest pale, umeinvest fiti, umeinvest kwa meza, umeinvest kwa vitanda, umeinvest kwa masufuria, mattress, yani vitu zote ambazo unaweza kuwa umeinvest kwa nyumba. Unaamka tu, unaamka asubuhi unaenda kazi, ukirudi jioni unapata kwamba serikali imeleta tinga, zimebomoa hiyo nyumba, kila kitu kimekanyangiwa pale ndani, hauna anything, hata una nguo, hauna viatu, hauna yani kitu chochote ambacho ulikuwa unatumia imeharibiwa. Ebu imagine, mtazamaji wangu, huyo mtu atakuwa anarudishwa nyuma kiasi gani? Kwamba unaamka asubuhi unapata kwamba vitu zako zote zimeharibiwa na serikali. Sio mtu mwingine ameharibu, sio mkora amekufamia nyumba yako akakuibia. Ni serikali ambayo uliichagua vengine ndio inakuharibia vitu zako, na wakiharibia wakiwaambia kwamba sawa, tumeharibu hizo vitu zote, na tukifanya mahesabu tunaona kwamba inaweza kuwa kama 1,300,000 ama 200,000. So shika hii 300,000, enda utafuta vitu zingine, enda utafuta nyumba ingine, kwa sababu hapa maisha yako yako hatarini. Kitu reasonable, yani kitu ambacho unaona kwamba yes, hii serikali inajali wa Kenya kweli. Lakini unaacha unangojea wakati watu wameenda kazi, unaleta tinga zinabomolea watu nyumba,
kila kitu kinaharibikia pale ndani. Halafu watu waseme kwamba serikali inapenda inajali watu kweli. Jamani mtazamaji wangu. Na ukumbuke kwamba hii ni serikali ambayo ilisema kwamba sisi tunataka tuitengeneze serikali pamoja na hustlers, mama mboga, watu wa mkokoteni, watu wa chini. So unaweza ukajiuliza mtazamaji wangu, hii ndio serikali ambayo tulikuwa tunaambiwa tutengeneze na watu wa boda boda kweli? Hebu imanje. Sasa hivi ule mtu ambaye anaumia zaidi ni nani mtazamaji wangu? Mtu ambaye anaumia zaidi ni mtu wa boda boda, mtu wa mkokoteni na mtu wa mama mboga. Yaani wale watu wa chini tu, kwa sababu hao tu ndio wanaweza wakaishi hizi nyumba za bei rahisi, mali ambapo unaona kama Kibera, Mkuru kwa Ruben, Mkuru kwa, yani mali ambapo zinabomolewa. Watu ambao wanaishi pale sio matajiri, wale watu ambao wanaishi pale ni watu wa chini tu ndio wanaweza wakaishi pale. So kama watu wa chini ndio wanaweza wakaishi pale jamani, alafu wao ndio wanabomolewa sasa, wale ambao walikuwa wanaambiwa kwamba tunataka tutengeneze serikali pamoja na nyinyi, ndio sasa hiyo wanabomolewa. Hebu niambie mtazamaji wangu, hii serikali kweli kuna vile inajali Mkenya wa kawaida? Ama kuna vile wanajali asla, mama mboga, mtu wa mkokoteni, mtu wa chini? Ama ndio kumalizia, wanataka kumalizia kabisa? Hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kujiunga nasi kwa kusubscribe na kutana na notification bell ili tukiachie video kama hii huwa kwanza kuweza kuipokea. Usiende mbali, nitarejea tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.